Rogat on the stage. Rescue. Habari zenu. Dodoma mambo vipi? Nawapenda sana, nimewamisi sana ila mmepoa. Wanaume? Niko single, nitongozeni basi. Eh? Na sio unanitongoza kwenye message. Nitongoze niite pale Bambalaga. Mda fulani hivi wa lunch au dinner. Eh? Unanitongoza huku nakula. Unajua kuna namna fulani ukitongoza huku nakula. Unausikilizia ule mtongozo unasema yes. I like this kind of mtongozo. Mimi nimewamisi na kuja Dodoma kuwasalimia, sina mengi sana, sana. Ila na ujumbe kwa wanaume. Wanaume? Unaponitumia nauli nije ghetto. Please. Tulia. Acha kutuma ma message. Umeshotoka? Umefika wapi? Wewe alokuambia mimi nakuja nani? Aya siji sasa yako nalipia mchezo. Utanifanya nini? Alafu sometimes mnapendaga tu tule hela zenu. Can you imagine mtu anakutumia nauli from da to Makambako? Yaani nitoke da nimfuate mwanaume Makambako? Mimi. Wewe mwenyewe ungekuwa mwanamke yeye ungekula. Na sijui kwa nini wanaume wanaikaga vile vitaa vya blue na vyekundu kule magetoni. Oya. Hao wanaume wanakuwa mafundi. Yaani mtu anakuita from that to Makambako akukamia akushone. Wewe unaweza kwenda Makambako na kushonwa wewe. Sio kitu rahisi. Na wanaume mafundi na pepo yenu peponi jamani. Unajua una date na mtu mpaka unasikia raha eh? Sio na date na mwanaume amepoa. Mwanaume yuko line line nini? Date na mwamba. Mwanaume fundi. Mwanaume tena mpaka rosheni from here to here. Unapaka mwanaume mafuta ya nini? Unapaka mafuta ili iweje? Mwanaume anaoga ndoo nzima. Ya nini? Unaosha nini? Oga ndoo nusu. Kuna sehemu za mwanaume hataki kupaka mafuta. Seriously kabisa. Na niongee pointi ya mwisho kwa wanawake wenzangu. Always watu wengi wanapenda perfect guy, si ndio eh? Mimi I don't like a perfect guy. I don't like unajua kizungumzia perfect guy ni mwanaume fulani ambaye ana six pack, ana hela na yuko very romantic, si ndio? Nyie mbwa, huyo Mungu mwenyewe aje kuumba hiyo package. Hao ni wanaume watatu tofauti na uwezo ukawapata kwenye hii dunia. Na ukizungumzia perfect guy, hata tumseme kwa hapa duniani, maybe Yesu. Unaweza kumdate Yesu? Can you date Jesus? Imagine mwamba yuko zake mlimani anasali siku. Yuko mlimani mwezi mzima anasali au siku tatu. Unapiga simu mwamba ipokee simu. Unapiga simu mbwa ipokee simu, yuko inasali. Unahisi mwanamume anachepuka, kumbe maskini ya Mungu hana hata muda wa kuchepuka. Yuko busy. Wanawake wanajipitisha pale hata hana muda anashitaki kwa baba yake. Baba yangu, baba yangu, baba yangu. Tazama huyu. Huyu demu wake nani? Anipandisha midadi. Anitafuta lawama. Thank you. My name is Tina Rogat.